Nini sasa, mbona kama unaona? Hamna kitu. Sasa mbona uko comfortable sasa? Shida nini? Nero jasho la nini? Usisema nikimaliza kula utaniruhusu. Si umeshiba kila kitu, umekula ugali nini fresh. Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Tulia basi. Kusema kwa najisikia vibaya. Najisikia pressure. Pumzi nakata. Mapigo ya moyo yanaenda moyo. Oh, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Tafadhali naomba unipe maji. Hivyo unajua nakubembeleza sana. Unajua kama nakubembeleza sana. Wanataka nitumie nguvu. Chado lazima unibembeleze, si unajua mimi ni malango ya kwanza. Alafu nasikia na mwezi mzima. Hebu kaa vizuri wewe. Chado usitumie nguvu, nipe maji. Mwanzo presha inapanda. Wewe. Wajao. Jao. Wajao. Jao. Jao. Wewe jao. Jao. Ah, kichwa njicho, acha mambo yako bwana. Najma. Oya. Wewe. Oya Najma. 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 Oya. Au sinaambia kama umekufa geto wewe. Acha michezo yenu ya kufia geto wewe. Najma. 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 Wewe Najma. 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 Basi rudi bwana, basi bwana, mimi sifanye vibaya. Basi basi nyanyuka. Najma, ni basi. Najma. Nyanyuka basi mimi, basi sifanye tena jamani mimi. Jiandae uende, nahisi mmeo atakuwa anakusubiria. Sinaongea na wewe. Mbona unanitumbulia mimi macho tu? Nimekwambia jiandae uende, mimi atakuwa nakusubiri. Nashukuru sana kwa huduma yako. Ila kiukweli sijapenda. Na ninajuta kwa nini hata nimekuja hapa. Kivipi yani? Wewe si ndio uliniambia mume wako amekususa? Na ukasema mwenyewe unataka kuja hapa. Sasa kitu gani kinachokufanya ujute kuja hapa? Mume wangu kunisusa sio tatizo. Tatizo ni wewe. Na ninajuta kujiingiza kwenye mahusiano na wewe. Yaani una umalaya wa mbwa kabisa. Frida, mbona sijakuelewa kabisa? Kwani mimi nilivyoenda chooni, kuna mwanamke mwingine alikuja kukusumbua? Hakuna mwanamke yote alikuja kunisumbua. Lakini ulivyoenda chooni, uliacha hii simu. Na kwenye hii simu una chat na kila aina ya mwanamke. Yaani mpaka mimi mwenyewe unanichanganya. Sijui unampenda yupi, sijui yupi unamuongopea. Achana nayo. Hayo mambo ya simu tu. Najifurahishaga usiku muda wa kulala. Si unajua mimi hapa naishi peke yangu. Kwa hiyo hakuna mtu akuniambia usiku ngadai acha kuchati lala, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Yaani sikutani nao. Ngadai mimi sio mtoto. Wakati anakuambia kabisa mambo ulionipa jana leo nitarudi tena. Na mwingine nimeona mpaka video zenu mmejirekodi. Ina maana sio kututumia tu na kuturekodi na turekodi. Bana, sikia. Wewe mimi sijakuita uje hapa. Ila wewe ndo umekuja mwenyewe. Alafu, nani aliyokuambia ukague simu yangu kubwa? Kwa nini usingekagua simu yangu ndogo? Wewe umeolewa na una mume wako. Kwa hiyo vaa uondoke ukakague simu ya mume wako. Ah.
chuma iko kimerudi. Vipi unajisikia hii? Safi. Eh? Safi. Ah. Basi hapa mwanzo kwa ulishazimia hapo. Unamzimia mdo wote na kumwagia maji nikajua hutorudi tena hewani. Sasa kwa nini mzimia? Nilijikuta tu pressure inapanda. Mapigo moyo yanaenda mbio ndipo mzee kakata. Ah. Sasa mwa vitu vyenyewe vya kawaida tu mama wangu. Kitu gani hasa kimekufanya umezimia lakini? Naogopa. Umenichanganya. Umenichanganya. Nikasema mtoto siju kafia geto huyu tayari mambo haya mimi tena segelea. Sasa sikiliza. Hapa mambo yasiwe mengi. Turudie tena chap chap tuafuende kwema. Ah, hapana Chado. Mwenza kwa afya yangu haiko sawa. Acha nende nyumbani nikajisikilizie. Nikiwa sawa, nitakuja mwenyewe bila kuniita na kuomba babangu. Umenikata kila kitu, mshikaji wangu, yani kila kitu umenikata. Sema ina noma. Oa, Chelsea. Chuo kicha wangu nifungulie hapa mwanangu. Ah, tafalani baba, tafalani baba huku. Yaani sivyo ndivyo mwanangu. Ha? Ah. Tutaongea mwanangu. Wewe njoo nifungulie sasa hivi nani hapa aondoke. Ah. Mwanangu mimi mama mtu nijua ni show show nini kumbe ah. Asa kumpea tu mpenzi wako na shuka na pressure juu kisukari. Asa mambo gani ya jamani? Asa ndo umefanya nini wana unaruka ruka tu hapa kama dancer zamani? Ah. Kichwa njicho umezingua kichwa angani umezingua kinoma. Au umezingua ujue. Asa ndo ni tumekula hadi ugali afu mwisho wa siku unataka kama mtu umekula chips sio. Toe kina. Umezingua mwanangu. Umezingua ujue. Nenda basi badilisha nguo yako hapo. Chosha nakuja sasa hivi hapa kukufungulia. Ila umezingua, mimi sikufichi kweli. Mimi mtu mwenye spana mkononi nini? Una jambo. Si yani mnadani. Nionea yani mda wote namfikiria nashindwa kuimili sijazoea mvu kwenda iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa sijui unanielewa hata kama nimenogewa lakini moyo wangu unajifunza kutosheka. Asante kwa kunifukuza. Hizi video zako ulizorekodi naenda kuziangalia vizuri nyumbani. Nikikuta na mimi umenirekodi naenda kukushtaki. Kwani umejirushia? Wewe Farida. Farida. Wewe. Ulikuwa wapi? Maana hapa nyumbani nimekuja haupo. Na nimeenda kwa dadako kukutafuta haupo. Na hapa nilikuwa natoka naenda kukutafuta sehemu nyingine. Ulikuwa wapi? Nisamee mume wangu. Kipindi naenda kwa dada nilipita kwa rafiki yangu. Amepatwa na msiba. Kwa nikaona bora nimfariji. Ndio nikaona nimechelewa. Nikaona nisiende kwa dada nimarudi nyumbani. Hivi wewe unajua kwa nini nimekaa kimya mimi? Sio kwamba lotokea siumii. Ila nimekaa ni kuangalia. Yale uliyofanya utajutia ama utayafurahia. Ila kila unachokifanya na kufuatilia. Na kama sijaacha kukufuatilia,
Sasa naomba uniambie, ulikuwa wapi? Niamini kweli mume wangu, nilikuwa kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako Sasa naomba hiyo simu. Naomba unipe hiyo simu ili nione uliokuwa unawasiliana naye. Ni dada yako au ni nani? Niamini mume wangu. Ni kweli nilikuwa kwa rafiki yangu. Wewe, nitakukata mikofi sasa hivi. Nitakupiga mikelbu sasa hivi. Nipe hiyo simu. Kwa hiyo, sio kufanya tu kwa siri. Mmeamua mjirekodi hadi video inangadaya. Hapana mume wangu. Huyo sio mimi, angalia tu vizuri. Uso wewe. Ngoja ni zoom. Uspendo. Mume wangu. Sawa, lakini umezipataje video ya pendo inangadaya? Mume wangu, nimekumbuka hizo zilivuja. Najua wewe ni muongo. Na hizi video hazijavuja. Ila asante kwa kuniletea. Na haya yote yanatokea kwa sababu sijawahi kuwakosea. Na huu ni mkono wa Mungu. Una shida gani? Amna kaka. Amna eh? Eti eh? Ulitoka hapa. Ulienda huko kwa basha yako Chado. Lakini hatimaye nimefika mpaka kwa Chado. Haupo. Naomba uniambie. Leo mnaenda nyumba gani? Haukuonekana kabisa katika geto lenu. Geto la maajabu la mauaji. Eh? Sina kuuliza wewe. Hizo salau. Alafu mimi mwenyewe pia naziweza. Na kuuliza wewe tena kwa mara ya pili. Ulivyokuepo na basha yako Chado leo, mlienda kujifichia wapi? Nisikilize kaka nikwambie. Naomba uniache. Siko sawa kabisa yani. Nahisi kama ninaumwa. Hilo unaweza kujibu. Lakini la basha yako Chado, haku. Uwezi, si ndio Kama hilo swali unaweza kunijibu. Kwani usinijibu swali la basha yako Chado? Na kuuliza kwa mara ya mwisho. Ulivyotoka hapa ulikwenda kwa Chado? Hapana, sikwenda kwa Chado. Eti eh? Kwa ulikwenda kwa nani? Kitengo Mawe au kwa Sadali? Nilikuwa kwa dada Mama Ngwengwe, namsaidia kazi. Mama Ngwengwe. Tangia lini? Nayo maziwa umeanza lini? Alafu huyo Mama Ngwengwe wewe unaisi atakusaidia nini? Huyo Ngwengwe tu kila siku anashinda maskani. Ana kazi ya kumpiga mtoto wake. Mama yeye muuza gongo. Wewe anakusaidia nini? Alafu yule sio dada yako Adamu. Mnaitana tu dada yako Ayali. Mimi ndugu kama huo. Huaga siuelewagi. Tena siuhitaji. Ah. Kitu kingine. Nilikwambia swala kusuka. Mpaka sasa hivi hujasuka. Una kazi wa dada wa Ayali. Na kesho shule. Unataka kwenda hivyo hivyo? Kaka, kiukweli siko sawa. Najihisi kama na pressure. Hata nikisimama miguu inatetemeka. Naomba kesho nisende shule nipumzike. Kama una pressure, sawa. Ndakupa pesa uende ukapime. Ila kama una pressure ya mapenzi, ndakupa laana. Ufe. Takuzika mwenyewe. Nakupa hela uende hospitali.
Ongeza nguvu. Vipi? Poa. Shole. Unaitwa nani? Naitwa Najma. Oh, wow. Una jina zuri. Hivi ulishawahi kukaa Oman? Zanzibar? Unanidanganya bwana. Kweli unajua kukaa eneo hilo? Hapana, mimi sio mtu wa huko. Ah, usimdanganye bwana. Mbona kama upo katikati hivi eh? Kwenye kisiwa cha karafuu. Eh? Wewe sio mtu huko kweli? Hapana kaka, samani baniende. Ah, Najma, msubiri basi. Msubiri basi, unalala kaza wapi? Unajua mpaka mzee mzima nimekusimamisha hapa. Unajua kuna jambo nataka nikwambie, si ndio? Mimi nilikuwa zangu South huko, sasa nimekuwa South. Yani sikuona piskari kama wewe, mtoto mmoja hivi na rangi fulani amazing. Yani natoa hapa Bongo ndo nakutana na chuma kama wewe. Mtoto mzuri, unang'aa, unavutia, upo simple, upo like that yani. Kila kitu ni sifa zote yani see. Kwani tulishamaliza shule? Ah, Najma. Sina tezo pigo bwana. Unajua mimi shule nishamalizaga miaka 9 kwenye nyuma iliyopita. Nilivomaliza tu nikashika zangu South. Unajua news bag. Mwamba ndo nimetua leo hii. Ndo nashangaa ni mitaa mitaa. Yaani unajua mimi leo ndo nimetua kutoka South nimetua hapa Dar. Alafu naona majengo sielewelewi na na nyumba kwa chafuchafu nini kama hivi. Sikia Najma. Ya mzima bora. Unajua nikikutazama napata hisia za kukuoa, ni sio kuchezea, ni maana ninavyokuangalia ni mtoto mmoja ambaye tunaendana ukiishi na mimi. Hey, kaka samani, huko ulipofika ni mbali. Acha niende. Najma. Okay, tuachane na namba namba zako za simu. Sina simu. Aha, Najma. Mtoto kama yeye mzuri unakusaje simu? Eh? Tanzania nzima sijaona uzuri wako. Sikia Najma, shika simu. Nenda katumia, si unajua ila kikubwa namba yao msibadilishe, maana nina simu kibao kutoka South, maana nagawaga tu. I am tired this simu hapa. Si unajua mzee mzima. Kama hata bwana nenda katumia. Ah, Najma. Unaniangusha mimi kama mshiko bwana. Kutokuwa na simu haimaanishi kuwa sina uwezo kuwa na simu, ila sitaki kuwa na simu. Can check your muscle. Zangu leo mtaani nimekutana na demo mmoja peace kinoma yani misili ya malaika mtoto kaumbika mtoto kaonda kapande wani afu ipo save yangu yani unajua usiniambie baba sasa sikwambie yani mimi ndo nakwambia hivyo mwamba nikamaliza zangu swaga wa mtoto kaumbika mtoto kashushika wa mtoto wa babu cheusi ah mwanangu mwamba nikaanza kujimaliza. Unajua nafaga zangu na simu nimerudi na simu nimerudi na miela sasa unajua yani hapa mtaani kote nataka nikichafue. Oh, Bongo unajua sinchanganye kwanza mtoto mwenyewe unamjua kwanza Bonge au unajua la kasem gani mtaani kwetu hapa Bonge. Usije ukateketea mwanangu jama zote zikakongoloka kwenye mifupa yako ujue. Cheusi nisikilize. Yani mimi mtoto simjui, simjui. Yani nimekutana na leo tena njiani kwenye kupita pita zangu mitaani nini kushangashanga matasa unajua. Ni mitaa yenyewe imejengeka hii. Unajua nimekuwa zangu South. Wewe unajua hizo sifa unaweza kumpatia mtoto mwanangu aiwishi ni muone hata mda huu mwanangu. Chuma afu kifaa babu. Yaani hata mwenyewe ukimuona. Mimi nakupiga. Yaani mimi mwanangu ni lazima nikupige bisura roho. Sasa bisura tumbo vipi sasa naye? Mbona kama unachanganya mafai? Sasa tumbo la shingo. La shingo? Wewe mtoto kwanza kaumbika. Mtoto mzuri. Mtoto anang'aa. Kama almasi. Yaani haina haja kuwasha taa. Tanesco kizima anang'aa yeye. Bonge. Kwa makini na maneno yako. Babu, mimi nina hela afu na yani nina mtaa. Yani nina hela afu na mtaa. Ndio unajua kwa Madiba.
wa babu, yani nimempa hadi simu. Mtoto anakuambia mimi simu sina. Kaambia wa wapi wewe? Kama ata simu tuwasiliane. Ah, sijakuelewa hapo. Yaani ukambuagia simu, kampa simu, kampa namba ya simu. Babu mimi na simu ngapi ndani? Bonge. Acha kunitania wewe. Simu nzima nzima babu. Ah, mwanangu umependa vibaya. Mwanangu kifo kinakuita wewe mwanangu. Mtani kwetu hapa tuna pana ungo uje bonge mwanangu. Usijelesi namna hiyo. Kuna kitu nilikuwa nataka kusawa. Sio umeelewa? Wakati unavonana ule mchumba wanivutie waya mwanangu na mimi hata nje kula chabo. Sio umeelewa? Wewe ni nipe tu location mpo sehemu gani mimi nje atakula chabo. Nataka nimuone bonge. Sikia mwanangu cheusi. Subiri anavutie miwaya. Yaani hapa nasubiri anivutie miwaya. Akinivutia miwaya. Yaani nikichonga naye na kuzamisha. Oya mwanangu mimi sikufichi. Itakuwa saa ngapi kwanza? Namsubiria jioni ya leo yani sije atanivutia sije vipi? Hata sikia. Maskani si ndo hii. Hapa si ndo makutano. Hapa si ndo round about. Oya mimi nakusubiria hapa hapa. Chado yupo. Unaongea habari gani mimi wangu mlipa habari ya flow naita Chado. Chado kitu gani? Yule mwanangu kashakuwa zumbu kuku ulimwengu upo upo. Si umeelewa? Yule jamaa ni mwanangu kweli sikatai. Ila pigo zake mwanangu za kishamba, unajua za kishamba. Huyo mwanangu mimi toka nimezaliwa mpaka nafika umri huu. Huyo mwanangu sije kuzama kwa ni mapenzi namna hiyo. Ila yule mwamba kaingia mpaka nywele.